Habari ya Jumamosi mpenzi mtazamaji, na karibu katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Jina langu ni Ramadhani Omari kutoka Mamlaka ya Hewa Tanzania. Mifumo upepo inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, hususan katika maeneo ya ukanda wetu wa pwani ya Bahari ya Hindi. Kwa maeneo ya Ziwa Victoria, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Ilhali katika maeneo ya Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Na Mamlaka ya Hewa inatoa angalizo la vipindi fupi vya upepo mkali unafikia kilomita 40 kwa saa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wetu wa pwani. Hivyo ni vema kwa wananchi na watumiaji wa bahari kuendelea kuchukua hatua zinazostahiki. Na kwa usiku wa leo, hali ya ukavu inatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, lakini pia hali ya baridi inatarajiwa katika baadhi ya maeneo, hususan yale ya nyanda juu kusini magharibi. Na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 8 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya pamoja na Njombe. Na kwa siku ya kesho, maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia mvua nyepesi katika maeneo machache. Kwa mkoa wa Dodoma, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 15 hadi 16. Na mkoa wa Mwanza, kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 17 hadi 21. Mkoa wa Kilimanjaro, kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 15 hadi 18. Na mkoa wa Mbeya, kiwango cha chini ni nyuzi joto 8. Kwa mkoa wa Morogoro tunatarajia hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Mkoa wa Arusha, kiwango cha chini nyuzi joto 12 hadi 14. Na mpaka kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.